Habari za muda huu mpenzi mtazamaji, kwa majina naitwa Yusuf Dilmorad na afisa mauzo hapa Plasco Ltd. Sisi Plasco Ltd ni kampuni ambayo ni kiwanda cha muda mrefu, kimeanza tangia mwaka 1992 tukianza ku produce ule mrija wa kunywa juice. Na sasa hivi tuna produce pipe mpaka diameter ya 2.2 meter ambazo zinakuwa ni non pressure pipes zinaitwa Weholite. Zinaanzia kwenye ukubwa wa 350 mm mpaka 2200 mm. Na bomba hizi ziko katika classes tatu ambayo ni SN2, SN4 na SN8. Kwa wale maengineer wanaweza kufahamu SN ni nini, inakuwa ni kilonewton per square meter. Na hizi bomba ni teknolojia mpya hapa Tanzania, imeanza mwaka 2018 samani, mwaka 2018, na sasa hivi ndo watu wengi wameanza kuielewa teknolojia hii na wameanza kuitumia kwa muda kwa kwenye projekti zao. Kwa mfano mzuri, watu wetu wadau wetu wa Tanroads na Tarura wanatumia hizi bomba kama culvert kwa sababu zina mhimili mkubwa wa kuhimili uzito. Katika kuadhimisha wiki ya maji duniani, sisi kama Plasco tumekuja hapa kwenye annual water conference inayofanyika hapa Dar es Salaam Tanzania. Tumeleta vitu mbalimbali. Moja ya vitu hivyo tulivyoleta, tumeleta aina ama sizes tofauti za bomba za Weholite ambazo zinaweza kutumika kama makaravat, na pia tumeleta kitu kingine ambacho kinaitwa oil water separator ambayo mamlaka kama ya EWURA wanaweza wakaja wakaangalia na wakajua jinsi gani inatumika kwenye labda vituo vya maji, kwenye viwanda ambavyo vinamwaga mafuta chini, na yale mafuta ili yasiharibu mazingira yanahitaji yapite kwenye kifaa kama hichi ambacho kinaitwa oil water interceptor. Na kitu kingine tulicholeta, tuna manholes pia, tuna matenki ya maji samples, na matenki yetu tunaweza kuzalisha kuanzia lita 1015 mpaka milioni. Asante sana.